kuse mungu amen iyo nuwa amen i nuwa na juwa amen yosha yosha Sababu nampenda Atukuzwe Mungu Ameni Nua Ameni Nua Najua Bwana makofi. Amen. Amina. Ndamomba mchungaji Mgala atuahirishie kwa maombi. Karibu mchungaji. Bwana wetu Yesu Kristo. Mioyo yetu. Mioyo yetu imebarikiwa na wewe. Unajua jinsi gani ya kuwafanya watoto wako wabarikiwe. Mkutano huu ulikuwa ni wazo la mtu fulani, sijui ni nani. Kisha wakaketi, wakacheua, wakakubaliana, wakafanya hili na lile, wakachanga, wakatualika, wakaenda pale na pale. Imetimia kwenye mioyo yetu Bwana. Asante kwa lilo wazo. Asante kwa huyo mtu aliyetoa hilo wazo. Asante kwa walioketi kulitengeneza lile wazo. Asante kwa waliochangia. Asante kwa waliofanya vikao. Asante kwa walioomba. Asante kwa waliofanya hili na lile. Asante hata kwa chakula tunachokula. Asante kwa chai tunayokunywa. Asante kwa maiti tunapolala. Ndimi zetu hazina cha kusema. Wewe Mungu ndio sema asante. Ukisema wewe imetutoshereza. Wabariki wachungaji wote walioingia mahali hapa kwenye mkutano. Wabariki mashemasi wote. Wabariki wa ndugu na wadada. Wabariki na wageni ambao sio waamini wameingia mahali hapa. Bariki na kila kitu kinachofanyika mahali hapa. Bariki mhubiri Bwana. Wabariki wale wahubiri. Wape ufunuo na zaidi na zaidi. Tunahitaji tena kuendelea kutengenezwa ndani ya mioyo yetu. Asante kututengenezea. Asante, asante Bwana. Tunaisha ibada hii kwa muda. Tutarudi tena mahali hapa Baba. Tutaondoka Bwana kwenda kula chakula cha kimwili. Kibariki kile chakula. Kitakase Bwana. Watakase wanaopika, watakase wanaoandaa, watakase wanaokula. Bwana kila anayekula kabarikiwe na kuinuliwa. Asante Baba kwa ajili ya kile chakula.
Asante kwa mfuku uliotoa. Asante kwa aliye kibariki. Baba, tunatoka mahali hapa. Tubariki wote baba. Tubariki wote katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.